Pandya, Pandya. Na usiondoke kabla sija kupanga kwa msafara tafadhali. All drivers wait until I organize the convoy, please. Usiondoke kabla sijapanga convoy. Wale tumekuja na magari, ingia kwa gari umekuja nalo. Kama una gari, simama hapa tupatie gari. Naomba tusiondoke. Kwa gari kama una gari. Nada pana yo, nada pana yo. Come pan de ab. ¿Ah? Ona, ni siquiera. Ona, ni siquiera. Wow, ni con el chumbín. Ah, anda con nueve que hago ni pan. Ah,
Mwambia wasimame hapo. Oye mami. Nasema nitakwenda. Ngoja. Zuia, zuia boss. Tumekaa vibaya bwana. Tufanye tukae na nyuma. Eh? Tukae na nyuma, kwangalia nyuma. Wewe mama yake asanti. Asanti city. Poa. Nataka kutembelea unipatie namba. So guys, ah, tunaenda mahali penye ibada inafanyikia. So kwa saa hii tumetoka airport. Kinyichi nazo. Nigumisikia. Una connecti? Nimeshikilia waya. Tolea hiyo. Hapo. Wow, beat. Kumbe tunafanya vitu tukapanda kwa hii basi. Eh. Ah, hiyo ina record ita. Oh. Basi ndifunike na dabunjika ikiti. So guys, we tumetokezea airport. Tunaelekea mahali kuna ibada. Mahali kwa seti. Mahali ba ya gari, mahali baada ibada kufanya. So as I told you, subscribe, kama uja subscribe hapa, Advan TV Media subscribe. Haya, sawa sawa ndio sasa. Tunatoka mahali ibada iko. Leo mwili wameenda zake. I'm sorry for shaking. Nimepanda nimedandia kwa gari juu. Guys, ah. Make sure bundles hazituishi. Ehe. Well, hiyo ndio kitu muhimu kabisa. Make sure bundles hazituishi. Hiyo ndio ndio mwenda zake dida. Jamani, hiyo ndio mwenda zake dida. Hiyo ni dida. So guys, bundles nambari ni 07-06-05. Mombasa. Nafaa tujuane bloggers wa Mombasa ni wachoyo. Ah. Oh, wasema nini wewe? Ya sana. Ni wachoyo. Wewe umetoka Nairobi? Mimi ni wa Nairobi lakini me relocate tu. Oh, sawa. Vizuri. Tafanya kazi. The body of Dida ndio hiyo? Yes, have convoy ndio hiyo jamani. In case kama uja subscribe, please subscribe kwa sababu tutakuwa tunakufuatia. Umefika ngapi sasa hivi? Subs niko na 16.5. 16k. Hata mimi nimeingia 16k jana but nime Wendi wa nani? Van TV Media. Van TV Media. Yeah. Na nani? Niko wapi? Nani? Huyu msichana anaitwa Faith. Nani? Beatrice. So, Beatrice Ahongo. Ahongo. Mimi hata nimemwona kwa hiyo mazishi ya nani tu. Kwa hiyo nini ya Mombasa Cement sija kukutana naye. Hoje kukutana naye. Bado sija kukutana naye. Beatrice Ahongo. Life, man.
uko live uko juu ya gari. Make sure. That's make sure bana. Nani support bundles. Yeah, ni Amari ni 0706 05 21. Share to andika 21 andika 99. Ukituma hapo ka support bundle andika tu jina itakuletea jina. Hapa pia kwa Vant Media in case kama unataka support please weka bundles hapo 0701104921 for Vant Media hapa. Mambo itakuwa vizuri sana manze bundles. Tuweza kupata bundles za kukuonyesha chenye kitakuwa kinaendelea live. Because we want you to see live. We don't want to record, then to have any information. We are showing you live events. What's happening? Right now, please support pale 0701104921. So you're in the convoy. Tushatoka airport. Na rekodia kwa ndege. So mlike bana, mbona mwenyezi like hapo. Hii hasi ndio imepata milia dida. Yeah. Our celebrity dida. Manze. Mbani mama. Mbani hapa na mpenda huu, ninaikuwa na tuwa sana. Hapa tuwa airport. Ini Moi International Airport. Moi International Airport. Kwa Mombasa. Wala mjui Mombasa, Jenny Shims Media. Alikuwa menda taki kwa matibabu. Pasha TV. Atimbaya. Thank you so much, Pasha TV. Alikuwa menda kwa matibabu. Babu bahati mbaya ameweza kunya hili gari la Has. Ah, ini msafara. Ini Moi International. Hapo ndio airport. Tumetoka cargo section. Ini mwili ya Dida. The celebrity Dida. Hii ndio mwili yake. Naona samaki symbol wa Mombasa na represent Mombasa. Hapo ni Mombasa kabisa, Moi International Airport. Guys, kama uja subscribe kwa channel yangu, sipo uja channel yangu na uja subscribe. Kwa ni dhambi kwa sana, na kuletea latest videos na uja subscribe kwa Shims TV. Shims TV, channel Shims Media Kenya. Subscribe kwa channel ya Shims Media Kenya. Vant Media kama uja subscribe please, subscribe. Mamu uja kutu sasa. Shims Media hapo, Shims Media Kenya. Pia tuko na jengu Shims Media pia. Pia unazenda Shims. Unazenda Shims Media pale pia. Na kuna angalia. Wambia ya channel. Yes, ni Vant Media pale. Vita jengu pale the skill of Shims, ya. Tuende kazi. Chote pale
kuwaletea hizi habari. Huu ni msafara. Msafara wa wanafunzi. Kida kwa mtekeshaji mwuzaji katika kipindi cha Sultana pale sikiza. Kutokana na mgonjwa ya ugonjwa ya kansa. Mwili wake ulipokelewa leo katika Moi International Airport ambayo iko katika mji mkuu wa Mombasa. Sehemu hizi ambazo tumetoka sasa hivi, na baada ya mwili wake kupokelewa kulikuwa na ibada kidogo ambayo imefanyika pale katika uwanja wa ndege, na nikumbuke tu kwamba iliweza kupokelewa katika cargo au ulipokelewa pale katika mahali pa kupokelea mizigo ya ndege. Na sasa hivi tuko tunaelekea Pandya mochari, mahali ambapo kutakuwa na ibada, alafu mwili wake pia utawekwa kule kwa muda tukisubiri kuwaambia kueleza kuhusiana na matanga. Kama unajiunga na wana Shims Media, hii ni Shims Media, one of the top Kenya online media. Tunakuletea live all the way kutoka Mombasa. Guys, kama hauja subscribe kwa my YouTube channel, I would plead with you, please do so. Unaona vile msafara ni mkubwa. Sasa hapa ni Changamwe. Tumefika we Changamwe. We are in Changamwe. Kama wewe ujui Changamwe, sasa hii ndo place inaitwa Changamwe. Guys, tumefika Changamwe sasa, we are in Changamwe. Hapa lazima hata kama kuna jam you must lazima utii. Yes. Usimame. Hii hasi imebeba mwili wa mwenda zake. Shims Media Kenya. So we are in Changamwe, guys. Naelekea Pandya. Chochote uko nacho pale ni support band ya pale kwa 0701-10-9-1. Tunge mnisaidie pesa ya kredi tumekata. Sijui hata ni sawa tu, hata Mungu akubariki kwa sababu unaona tu kweli. Tunge support band kredi 0701-10-9-1. Namba ni 0706, najua mtakataa, mko mna recharge ya pesa. 0706 05 21 99. Nitarudia tena 0706. Comments muhimu, comments muhimu mnaweza tuelezea mnatupata mkiwa wapi. Comment muhimu mnaweza tuelezea. Jamani, I'm going to
Hello guys, how are you? Mimi naitwa Shims Media, media kubwa sana, online media Kenya. Ni kubwa sana. Ujeni hapo pia mwatch na msubscribe kwa hii channel pia. Tutazama hii. Yes. Pia kwa pale mtakumza kwa pale Shims Media. Endelea kufuatilia pale na endelea kutuma pale support. Kando kutuma credit ni M-Pesa pale chochote hiyo 20 ngapi kwa 07 01 10 4921. So we are in Makupa roundabout. Makupa roundabout.
Maliaribu. Maliweka mifano. Dida amefanya mengi sana pale kwa kile kipindi ya Sultana, amefanya vizuri sana kwa vipindi vya nyame haki. Alikuwa ni mchapakazi sana, Dida alikuwa mchapakazi. Yeah.
Matibabu kwa ugonjwa wa kansa anaweza kuletwa hapa napelekwa kwa hospitali pale Pandya ili matayarisho ya mazishi yaweze support, please support Van TV Media. Van TV Media. Fahamu Dida vizuri. Marehemu Dida alikuwa mwigizaji katika runinga ya Citizen TV katika kipindi cha Sultana. Na ameweza kupoteza maisha yake. Sasa hivi tunaelekea katika makafani ya Pandya ambako mwili wake unaenda kuhifadhiwa huku familia wakijiandaa kwa ajili ya mazishi ya mwenda zake. Amide na panga na yangu mwingine ananilea lakini nikuje Mombasa anitaki anitaki kabisa alafu ule jamaa mwenye anakimbia ni media personnel lakini yeye ndiye anataka kutupanga sasa you see yeye ndiye anataka kutupanga na ni blogger so blogger mwenzako ambaye anatafuta content anakupanga vipi atakupanga vipi. Sasa tumefika katika makafani shapita au sehemu ya kuhifadhi ingekuvuruta. Tumefika sehemu hii. Familia mtazamia kuona kwa pale. Sasa ni tayari na kwa familia. Oh,
familia. Tumefika hapa ndo Pandya. So tutafaa kuone hapa uko sawa? Ndo babake. So at traffic a Pandya, guys. We are in Pandya now. What? Thank you.